Naam, mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo tunaendelea na somo letu la game la pesa, tukiwa tunaendelea kutazama pande kubwa nne au makundi makubwa manne au njia kubwa nne za kuweza kuingiza kipato katika ulimwengu wa biashara. Ninaendelea kukumbusha njia kubwa hizi nne zinatokana na neno ambalo kwa kifupi mimi nimeziita ajibiwe, yani ajiriwa au jiajiri, biashara au wekeza. Ajibiwe, ajiriwa, jiajiri, biashara au wekeza. Hizo ni namna na njia kubwa nne ambazo watu huzitumia katika ulimwengu wa biashara kwa ajili ya kuweza kuingiza kipato. Na njia hizi bado zinakuja kugawanyika katika makundi makubwa mawili. Lipo kundi la kwanza na lipo kundi la pili. Kundi la kwanza ni wale walioajiriwa au kujiajiri. Kundi la pili ni wafanyabiashara au wawekezaji. Kwa hiyo ni makundi manne ambayo tukiyagawanya yanatuletea tena makundi makubwa mawili, kwa sababu kila mawili yana tabia ambazo zinafanana. Sasa tunaendelea kuangalia baadhi ya vipengele vya muhimu kwako kuweza kujua kuhusiana na makundi haya makubwa manne. Na jana tuimalizia na swali kwamba wewe unaingiza pesa kupitia kundi gani hasa? Wewe unaingiza pesa kupitia kundi gani hasa? Jambo la msingi ninaloendelea kukuelezea, unaweza kuingiza pesa kupitia upande wowote au njia yoyote kupitia njia hizi kubwa nne. Haijalishi ni kitu gani ambacho umekisomea katika shule kuweza kuingiza pesa, lakini unaweza ukaamua kuingiza pesa kupitia njia yoyote kati ya njia hizi kubwa nne ambazo nimekuwa nikiendelea kuzielezea. Sasa haijalishi kwamba unaingiza kupitia upande gani. Pande kubwa hizi nne hutegemea sana wewe ni nani na sifa ulizonazo kimsingi ni zipi, ni vitu gani unavyovithamini, uwezo wako ulionao ni upi, udhaifu ulionao ni upi, na namna ambavyo unapendelea kuweza kuingiza pesa ni namna gani. Haya ni mambo ya ndani sana ambayo unapaswa kuweza kuzingatia kama unataka kuweza kuhama au kubadilisha au kubadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya mbinu hizi kubwa nne za kuweza kuingiza pesa. Jambo jingine la msingi unalotakiwa kuweza kufahamu, kwa kazi yoyote ambayo unafanya unaweza kuchagua kuwa katika moja ya pande hizi kubwa nne au sehemu kubwa nne au mbinu kubwa nne za kuingiza pesa. Kwa mfano, mwalimu anaweza kuamua kumiliki kituo cha elimu. Ina maana kwa kumiliki kituo cha elimu au shule, tayari anaweza kuhama kutoka sehemu ya mwajiriwa na akawa amehamia katika sehemu ya mfanyabiashara au mtu ambaye amejiajiri. Ina maana tayari hayuko chini ya mtu mwingine. Sasa anajiajiri vipi? Anaweza akafungua shule yake akaamua yeye mwenyewe kuwa mkuu wa shule. Hapo tayari kama kutoka kuajiriwa ameingia katika kipengele cha kujiajiri. Hata mkulima hivyo hivyo inawezekana. Alikuwa anafanya vibarua kwenye mashamba ya wengine. Sasa amenunua mashamba yake. Anaamua kulima mashamba yake. Baadaye atakapovuna yatamuingizia kipato. Huyo tayari kahama kutoka kwa kibarua au mwajiriwa na sasa ameingia kujiajiri.
Lakini huyo huyo anaweza akawa ni mfanyabiashara, kwa maana ya kwamba badala ya kununua shamba na kuanza kulima mashamba yake, yani kujiajiri kwenye kazi yake mwenyewe, ananunua mashamba alafu analeta timu ya watu waweze kulima. Kwa hiyo anamlimia hayo mashamba, inawezekana ni kwa ng'ombe au kwa trekta, ni eka 5, ni eka 10, ni eka 20. Tayari huyo kahama kutoka kuwa mwajiriwa, alikuwa akilima mashamba ya watu, na kutoka kwenye kujiajiri, yani alinunua mashamba yake akawa analima mwenyewe, na sasa amehamia kwenye kipengele cha kuweza kuwa mfanyabiashara. Yani kaweka timu ya watu ambao wanamlimia, ikifika saa ya kupalilia watu hao wanampalilia, na ikifika saa ya kuvuna wanamvunia mahindi, na anaingiza tu gunia nyingi za kutosha za mahindi, au kutegemeana na zao ambalo ameamua kuweza kulilima. Kwa hiyo unaweza kuingiza pesa kupitia mbinu yoyote kati ya hizo mbinu nne. Jambo la msingi ni namna gani unavyoingiza pesa na unaingiza pesa kutoka wapi. Kwa hiyo ni sifa zako za ndani ambazo utakubali ziweze kubadilika, ndizo zinazoweza kufanya uhame kutoka ulimwengu mmoja wa mbinu ya kuingiza fedha uingie katika ulimwengu mwingine. Sifa za ndani: ubora ulionao, udhaifu ulionao, na vitu ambavyo unapenda. Yule ambaye anapenda afanye mwenyewe, hata kama vitu ni vyake, kajiajiri. Ambaye anapenda aweze kufanyiwa na wengine, tayari anakuwa ameajiri watu wengine. Tayari kahama kutoka kujiajiri na amekuwa mfanya biashara. Kwa hiyo sifa hizi, yani ubora, udhaifu, na vile unavyopendelea, huathiri, huleta athari kuhusiana na upande gani au mbinu gani ambazo unaweza kuchagua uweze kuingiza pesa. Sio shule wala sio cheti ulicho nacho, kwa sababu unaweza ukawa msomi na ukawa na cheti lakini bado ukawa ni mwajiriwa. Unaweza ukawa hujasoma kabisa na hauna cheti chochote lakini ukawaajiri watu, tayari unakuwa ni mfanya biashara. Jambo jingine la msingi la kuweza kujua, unaweza ukawa maskini katika pande zote kubwa nne. Usizani kuamua kuacha kuajiriwa na kuamua kuwa mfanyabiashara ni garanti ya wewe kuweza kuwa tajiri. La hasha. Ninapenda uweze kujua jambo hilo, ni jambo la msingi sana. Wapo watu ambao wanamiliki mamilioni ya pesa wakiwa ni wafanyabiashara, lakini wapo watu ambao ni maskini wa kutupa, mafukara ambao wamefilisika katika upande wa mfanyabiashara au upande wa mwekezaji. Nadhani sio swala geni, wewe mwenyewe umesikia habari za watu ambao alikuwa ni bilionea au milionea, anamiliki magari, mabasi ya biashara, labda anayo 10, anayo 20, anayo 100, lakini leo hana kitu chochote. Alikuwa ni mfanyabiashara huyo mkubwa, au alikuwa ni ana mashamba makubwa, au ni mwekezaji kwenye viwanda mbalimbali, lakini leo hana kitu. Kwa hiyo usizani kuwa mfanyabiashara ndio kuwa tajiri na kuwa mwajiriwa ndio kuwa tajiri au kuwa maskini. Hapana. Unaweza ukawa tajiri au maskini pande zote, katika pande zote kubwa nne za ulimwengu wa biashara. Sasa jambo jingine la msingi unalopaswa kuweza kufahamu, pande hizi kubwa nne, yani mwajiriwa, aliyejiajiri, mfanyabiashara na mwekezaji, ni pande ambazo hazilingani. Hazilingani kabisa. Ukizielewa utajua ni ipi ambayo inaweza ikawa bora kwako. Kwa mfano, mimi nilipenda kujiajiri baada ya kuajiriwa. Nikaamua nitoke, niachane na ajira, nikaamua kujiajiri. Kwa nini? Ili niweze kuwa huru zaidi.
Naam. Na baada ya kujiajiri, sasa nina kampuni yangu ambayo inafanya shughuli za kuzalisha video. Inafanya shughuli za kufundisha watu ujasiriamali. Bado sasa hivi nipo kwenye kuhama, ninataka niweze kuhamia kuwa mfanyabiashara. Yaani kwenye shughuli ambazo ninafanya, nataka kuweza kuajiri watu wanifanyie. Sasa kwa nini ninafanya hivyo? Nimegundua kule nilikotoka na hapa nilipo hakuna faida sana kama nikiamua kuhama katika upande mwingine, yani kuwa mfanyabiashara. Kwa maana gani? Mfanyabiashara yuko huru zaidi. Na nataka nikuambie sababu kubwa inayofanya tuweze kuwa na jopo kubwa la watoto sasa hivi ambao wana mmomonyoko wa maadili ni kwa sababu wazazi wengi wameajiriwa au kujiajiri na sio wafanyabiashara. Naomba unielewe. Unaweza ukasema kwamba una duka unauza mwenyewe ni mfanyabiashara? Hapana. Mfanyabiashara anaweza akawa na maduka akawa ameweka watu wanaouza. Yeye anakuja tu wakati wa jioni anachukua ripoti. Huyo ni mfanyabiashara. Lakini ukiwa na duka unauza mwenyewe umejiajiri. Sasa nimesema upande wa kwanza unaundwa na waajiriwa na waliojiajiri, na upande wa pili wafanyabiashara na wawekezaji. Tofauti ni nini inayofanya hata mimi niendelee kuhama? Watu walioajiriwa au kujiajiri hawana muda wa kutosha na familia zao na watoto zao. Muda mwingi alionao ni muda wa kufanyia pesa kazi mwajiriwa na mtu aliyejiajiri. Na ndio watu ambao wanahangaika kuliko watu wa upande wa pili, yani wafanyabiashara na wawekezaji katika dunia hii. Na ndio watu ambao wana muda mchache sana na mke wake na watoto wake. Sasa usipogundua hayo, hauwezi ukapata ile passion ya kusema sasa kweli ninatakiwa niweze kujifunza ili niweze kuhama upande, badala ya kuwa mwajiriwa, badala ya kujiajiri. Kitu ambacho kinanifanya nikose muda wa kuwa na familia yangu na kufanya mambo ya msingi. Nataka niweze kuwa mfanyabiashara. Kesho nitaendelea kuzungumzia vizuri habari hizi. Ulikuwa na mimi mwezeshaji wako asubuhi ya leo, Petro Tumaini. Namba yangu ya simu kwa maswali zaidi na ushauri 0754 20 20 20.